Yo, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku ya leo Gwiji la Vipaji nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kubana style ya dread hii ambayo unaiona kwa dread fupi. Style hii inaitwa Criss cross. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na kuomba ungana nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza kwa namna moja au nyingine. Na kuomba usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Asante. Habari, jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku ya leo Gwiji la Vipaji nitakwenda kufundisha au kuelekeza jinsi gani ya kubana style hii ya dread ambayo inaitwa Criss cross, lakini ni kwa nywele 4 tu, na upande wa kisogoni nitaweza kuweka style nyingine tofauti. Manake style ya Criss cross itaishia tu usawa wa kisogo, lakini huku nyuma nitabadilisha kidogo, ndugu mtazamaji. Hivyo kama ndo kwa mara ya kwanza ndugu mtazamaji unaanza kutazama video hii, au ndo kwa mara ya kwanza umeingia kwenye channel ya Gwiji TV, ndugu mtazamaji, basi ni kuombe tu, kama bado hujasubscribe, na kuomba subscribe sasa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia kikengele cheusi. Hicho kinakusaidia wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video zangu zote za mafunzo ambazo nakuwa naziweka, ndugu mtazamaji. Okay, kama nilivyosema, hii style itakuwa na nywele 4 ambazo zitakuwa zimeshuka, ndugu mtazamaji, lakini hii style inaitwa Criss cross, ndugu mtazamaji. Kama unavyoona nimeanzia hapa katikati ya utosi, nywele 2 kurudi nyuma, ndugu mtazamaji, na pembeni naacha, pembeni naacha. Kama unavyoona nimeanza upande wa kushoto, nimeisuka hiyo moja, lakini wakati unabana style hii lazima ugawe dread katika mistari ile ambayo unataka kubana. Ukitaka kubana mistari 5 ni wewe, lakini mimi nabana mistari 4, ndugu mtazamaji, kutokana na style yangu ambayo nimeamua nielekeze siku hii ya leo, ndugu mtazamaji. Kama unavyoona huu ni mstari wa pili, lakini kushoto nimeziacha nywele na kulia pia nimeziacha dread hizi ambazo bado hazijabanwa. Kwa naendelea kubana dread hii au kubana hii hapa, hizi hapa ya dread za katikati, ili utoke mstari mmoja ambao ndio naounda style inayoitwa Criss cross. Criss cross, ndugu mtazamaji, kwa wewe ambaye hauelewi nini maana yake, ni vile dread zinavyopishana. Umeona kwamba ya kulia inaingia kushoto, ya kushoto inaingia kulia. Hii ndio maana kuu ya Criss cross. Inawezekana unasikia lakini hauelewi kwa nini style hii inaitwa Criss cross. Kwa hiyo hii style huwa inabanwa sana na wanaume, lakini pia yeyote anaweza kubana, tofauti na vile mwanaume kubana style za kike hawezi, lakini mwanamke anaweza kabana style zozote zile, kwa sababu style iko simple sana. Umeona kwa huku kulia, naanza nako kulia huku ambako niliziacha, ndugu mtazamaji. Kama unavyoona nachukua hizi hapa ndipo inapotokea maana Criss cross. Ndio kama hivi kwamba hii nywele ya kushoto na ileta kulia, lakini hii ya kulia nayo naichukua na ipitisha kwa juu hapa, inakuja huku upande wa kushoto. Ndio maana kuu ya Criss cross. Hii style kuitwa Criss cross ndo hivi. Umeona, ya kushoto inaichukua na ipandisha hapa juu, ndugu mtazamaji, na ipandisha hapa juu kuelekea upande wa kulia, lakini pia nitaichukua ya upande wa kulia itapita tena hapa juu, ndugu mtazamaji, na itaelekea upande wa kushoto. Kwa hiyo style hii inakuwa ni muendelezo, ni hivi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo style hii pia unaweza kubana nywele 2, mwingine anaweza kubana nywele 3, kama mwingine asipopenda anaweza kubana 4 kama hivi nilivyobana mimi. Lakini hizi nilivyobana mimi, ndugu mtazamaji, mwingine unaweza kubana kwa mfumo kama nywele mtu aliyesuka nywele ni nyoosho, bado style itaitwa Criss cross, ndugu mtazamaji. Yote ni kwa sababu ya kupishana huku kwa haya mashina ya dread, ndugu mtazamaji. Lakini pia kuna mwingine anaweza kaamua akabana style ikashuka hapo katikati nywele moja tu, lakini bado ikaitwa Criss cross, na ikashuka mpaka chini mikee ikaning'inia, ni wewe. Lakini mimi
siku ya leo sitaki mikia ining'inie, nitabana tofauti ndugu mtazamaji, kama vile ambavyo utaendelea kuona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe ndugu mtazamaji, usiwe mchoyo na kuomba subscribe, kwa sababu unapo subscribe inakurahisishia wewe kuwa karibu sana na video zangu nyingi ambazo ninakuwa ninazirusha hapa. Itakusaidia wewe usipitwe na video nyingi za mafunzo ya ususi mbalimbali, kusuka eboebo, nywele za mkono, mabutu ya rasta no trace, lakini pia majongo, kwa sababu Gwiji la Vipaji bado nina mafunzo mengi ambayo natarajia kuendelea kuyarusha hapa katika channel yako pendwa ya Gwiji TV. Mwisho wa siku nafunga hapa ndugu mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali kwamba sifiki mpaka mwisho, kwa sababu huku nyuma nataka niweke staili tofauti. Sitaki mikia ishuke mpaka chini, lakini wewe ukiamua kuishusha mpaka chini unaweza ukaishusha ndugu mtazamaji, na hakuna tatizo lolote. Okay, naamia upande huu mwingine ndugu mtazamaji, tunaenda kama tulivyoenda upande ule kule wa kushoto ndugu mtazamaji, na kuja huu upande ndugu mtazamaji, process inakuwa ni ile ile. Unazungusha vile vile, za kulia zinaenda kushoto, za kushoto zinakuja kulia, lakini zinakuwa zinapandiana ndugu mtazamaji, na ndipo lilipotoka neno la staili hii kuitwa Criss cross ndugu mtazamaji. Kwa wewe ambaye hujui au haufahamu, inawezekana unaziona staili hizi watu wanasuka kama minyoosho, lakini hujui jina lake. Kwa hiyo siku nyingine inapaswa utambue kwamba hii staili inaitwa Criss cross ndugu mtazamaji. Lakini kwa mahitaji ya huduma zangu ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji, kwa mahitaji ya kuanza dread, kurepair dread, kuunga dread, lakini pia pamoja na kufumua dread ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji nafanya pia huduma hizo. Na pia kwa wale ambao wanahitaji kusuka eboebo, mambo twist, selfie, mabutu ya rasta njia 2, njia 3, Gwiji la Vipaji, kushonea weaving, kuchora tattoo, lakini pia kuchora maua ya piko na hina ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji nafanya pia. Lakini pia na wale ambao mnataka kujifunza uchoraji mbalimbali wa vitu mbalimbali, lakini pia ikiwemo wanja ndugu mtazamaji, ikiwemo tattoo, ikiwemo maua ya piko kwa mabibi harusi, Gwiji la Vipaji pia nafundisha ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kwa mahitaji ya huduma zangu unaweza ukanicheki kwa namba ya simu ya 0712644408, 0712644408 ndugu mtazamaji. Tukiwa tunaelekea ukingoni katika hatua ya kwanza, ndo hapa nahitimisha hatua ya kwanza, lakini pia usiache kufuatilia hatua ya pili. Endelea kuangalia video hii ili uweze kujua hatua ya pili tunafanyaje ndugu mtazamaji. Hapa nahitimisha, unaona mikia sijafikisha mpaka chini kama nilivyosema. Huku kisogoni nataka nibadilishe, unaona muonekano wa mbele mpaka kufikia usawa wa kisogo imeishia hivyo ndugu mtazamaji. Sasa tunakwenda katika hatua ya pili ndugu mtazamaji. Hatua ya pili tunaenda kubana tofauti pia ndugu mtazamaji. Tunaenda kubanaje? Tunaenda kubana katika staili ya utumbo au wengine upenda kusema majongo, lakini pia ndugu mtazamaji, kama nilivyosema, hii staili mimi nimekuambia ni Criss cross, lakini ina mabadiliko kidogo kwa huko kisogoni. Kwa hiyo sasa hizi dread za huko kisogoni tunazibana nazo katika staili tofauti kama hivi. Nafunga hivi ndugu mtazamaji, nafunga hivi ili zisiweze kufunguka au kufumuka kwa urahisi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndio maana nazifunga ndugu mtazamaji hivi, ili iwe rahisi katika staili yangu ambayo nataka kuibana, niweze kubana kwa urahisi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama wewe huku zipo nyingi, huyu dread zake ni chache, zina mashina mengi, that's why unaona hivi. Lakini kwa ule mtu ambaye ana dread nyingi, mashina ya dread yako mengi au ni madogo sana, ina maana huko nyuma zitabaki nyingi sana. Utafanya kwa mfumo huu ndugu mtazamaji, lengo kwamba hapa zikishazifunga hivi zinakuwa zimetulia, hazipati bugudha yoyote wala haziwezi kufumuka au kufunguka kwa urahisi ndugu mtazamaji. Kwa lazima uhakikishe kwamba huko nyuma umezifunga zote ziko sawa. Baadaye hatua nyingine inayofuata ni kushona kwa sindano. Nadhani staili hii nilishaelekeza. Tunashona namna hii, tunashusha hapa chini ndugu mtazamaji, nashona namna hii ili ipatikane muonekano au upatikane muonekano wa mfumo wa utumbo ndugu mtazamaji,
huku nyuma kama ambavyo mweza kuona katika picha, ndugu mtazamaji. Okay, nakuja tena hapa choma namna hii, ndugu mtazamaji. Lakini pia kwa sababu hizi dread ni fupi, ndugu mtazamaji, kwa hiyo sikunji sana. Nakunja kidogo, yani ni kwa sababu ni fupi. Na huyu kwa sababu pia ni chache huku nyuma, naongezea zingine hizi hapa ambazo ni extension. Naongezea ili tu kufanya style yangu iweze kuonekana vile ambavyo mimi nilitaka. Kwa hiyo usiseme mbona mtu dread zake fupi nitabanaje style hii. Kwa hiyo kama unazo hizi pia ambazo ni artificial, ndugu mtazamaji, unaweza ukaongezea, lengo tu ili style yetu iweze kutokea vile ambavyo tulitarajia itokee au vile tulivyotaka itokee, ndugu mtazamaji. Ikumbukwe kwamba katika kubana style pia kinatakiwa sana uwe mbunifu, lakini pia uwe ni mtu wa kujiongeza. Pale ambapo unaona haiwezekani, inabidi utafute njia ya kurahisisha ili iwezekane. Umeona style yetu inaanza kuja taratibu, ndugu mtazamaji, inaanza kubadilika, ndugu mtazamaji, na kuja katika ile ambayo mimi nilitaka itokee, ndugu mtazamaji. Namna hii unakuwa unakunja namna hii, na natumai mliofuatilia video zangu nyingi nilishaelekeza jinsi gani ya kubana hizi dread ili vitokee hivi kama mabutu, wengine wanapenda kuyaita kusema maua. Kwa hiyo vyovyote vile, ndugu mtazamaji, kama majongoo, wengine hupenda kuita maua. Kwa hiyo ni hivyo. Nitakuchukua dread zangu hizi artificial, naweka na shonea, ndugu mtazamaji, umeona, na hiyo tunafikia ukingoni, na hapa ndipo namalizia, ndipo namalizia, ndugu mtazamaji. Kama unavyoweza kuona nimefika ukingoni, namalizia. Naweza unaweza ukaona ni kwa namna gani tumeanza, lakini ni kwa namna gani tunamaliza, ndugu mtazamaji. Kitu cha msingi ni kuambia usiache kushare, kulike na kucomment. Dondosha komenti zako hapo chini, ndugu mtazamaji. Unaionaje kazi yangu? Unazionaje video zangu? Unaionaje mafunzo yangu? Kipi unahisi Gwiji la Vipaji niongeze na kipi nipunguze, ndugu mtazamaji? Kwa hiyo dondosha maoni yako hapo chini. Namna hiyo, ndugu mtazamaji, ukishamaliza kama hivi, unachukua kiwembe au mkasi kama hivi ambavyo mimi nafanya, ndugu mtazamaji. Nachukua mkasi wangu, nakata nyuzi hizi pale nilipoishia, ili dread yangu ili style yangu iweze kubaki vizuri, ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kuona, ndugu mtazamaji. Mpaka hapo nafanya finishing, najaribu kuangalia wapi ambapo hazijakaa vizuri, naweza kuweka vizuri, kwa sababu ni finishing, ndugu mtazamaji. Lazima uhakikishe unamaliza kazi ikiwa vizuri, safi na ina muonekano mzuri, ili mtu wako aweze kupendeza, ndugu mtazamaji. Kama unavyoweza kuona, ndugu mtazamaji, mpaka hapo style yetu imeshaisha, nimeshamaliza, ndugu mtazamaji. Natumai bila shaka kama kweli uko makini na ulikuwa makini kufuatilia video hii, utakuwa kwa namna moja au nyingine umeweza kujifunza kwa uchache au kwa ukubwa, ndugu mtazamaji. Na hapa nilikuwa na walenga wale watu ambao hawajui kubana style, ndio kwanza wanaanza kujifunza kubana style rahisi, zile simple. Kama hii ni style simple, ndugu mtazamaji, ambapo nimesema style hii inaitwa Criss, ndugu mtazamaji, lakini nyuma huko nimeweza kuweka style nyingine. Kwa hiyo nimeweka style mbili katika kichwa kimoja, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo natumai hata wewe unaweza ukajaribu style hii kwa mtu wako, kwa mteja wako, unaweza ukambana na ukaona ni kwa namna gani unaweza kuelewa. Na kama bado hujaelewa, unaweza kurudisha nyuma tena hii video uendelee kuangalia kwa ukaribu zaidi, ndugu mtazamaji, ili uweze kuelewa zaidi. Mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, lakini nakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante, tukutane wakati mwingine na Mungu awabariki. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.